Awa down yaje mko fresh mko sawa mimi niko BA manze John na hope mko fiti. Karibuni sana to another episode of Shots by Sarunyu na kwa hiyo chuva vitu fupi na tunaongea about kakitu tunawapia story yangu kwa ufupi. So kila kitu ni short. No wonder Shots by Sarunyu. Kama uja subscribe please make sure you subscribe. Tuendele kujulia na hali, kupata ma story vile kunaendelea. Na leo niko place naitwa State Bar Gardens upande wa Karen. Nataka kupeleka nikiwa primary school. So niko Raima, niko I think niko class 5. Na niko shule nikitajai shule wasio watajua. So sita divulge too much. But thing is niko I think class 5. So niko class 5 unaona venye maboy na I think ni kitu ime change over time. Unapata wase, especially vijana, kuna jacket fulani, ama kuna hood fulani unakuwaga nayo. Sijui mani juu ya kukauka, so uvaagi sana, ama unakuwaga tu na moja, juu ni expensive, ama kuna ile favorite yako unashindaga ukivaa. So kuna huyu mwalimu, nikiwa shule, kuna jacket fulani alikuwa anashinda akivaa. Sijui, ile ilikuwa favorite yake. So ni ile tu una observe unaona hey, manze jo hii jacket nikaa haijachangiwa hii sweta nikaa mwalimu hajachange imekuwa tu the same Monday Tuesday Thursday Friday following week Monday Tuesday Thursday Friday jacket ni ile ile. So mimi na kierere yangu mimi na kierere yangu one time tumepiga story nilianza kwa zimechacha zimeshika tukaanza kusengenya walimu na hii time by the madhe anafunza hiyo shule. I know sana kisha sema hivyo watoto wajoni wapi. Anyway ilikuwa ngenda primary school. So vinyo mnapiga watu story na watu na wasee mnachangamkiana. Unataka kuongea sana usikike. Kuna bishte yako ame maintain unaonekana atakupita watu wanacheka sana story yake ama una feel sijabonga na nafaa kwa nikiongea. So kitu nilifanya ami nikanyamaza nikachill tu. Nikapimia. Nikasema ai, huu mwalimu, ukiona hivyo, kama jacket mazee ha change. Kama hiyo jacket mazee ha change. Hata suruali ya ndani ya change. Waso wakacheka sana, waso waliisha. Nika feel, waso wamecheka. Pimi niko sawa hapo nimechangamka juna feel. Nimesema kitu ya maana, waso wanacheka. Kuna boy fulani Martin Buganjo ni best yangu hadi leo but hiyo time tulikuwa tukosana so tulikuwa break so tukiingia daro madhe ndio alikuwa na kam kuingia class madhe alikuwa anaitwa Feli ndio alikuwa jina yake Mrs. Mungai so madhe ndio alikuwa na kam I think ilikuwa double English we amekam. Sijui tulikosania nini na Martin. Maganjo tulikuwa tunashinda naye sana, tulikuwa gazile za. Hivi ako number 1, niko number 2. Ilikuwa hivyo, ilikuwa competition. English, Swahili, everything tulikuwa tunakompete. Sasa sijui ilikuwa grade ama ilikuwa nini. So tulikuwa tunatafutiana, kuchimbiana tu. Ukipata kitu tu, unaweza uza mse, unaenda una seti. So, madhe ameingia daro. Maze Martin alinisema. Ticha. Dan alisema, kasiyo, ati Dan alisema, ati mwalimu sitamtaja jina, ati huwa badilishi, suru aliandani. We, wadau. Mina kuambia, madhe aliflip, aka change. Ile vita niliwashwa. Mbele ya class. Ilikuwa ile break ndogo ndio tuende kubwa. Alafu saa break kubwa ilikuwa madhe alikuwa anibaya tukaimati zile viazi karai zilikuwa zinauzwa hiyo time. So si nilikuwa najua of course lazima nitakula hizi vitu. But venye nilichapo hiyo double lesson nikamwambia by the way hiyo stories fanye. Siendi skuli nikagoma kukula. Nikidhani nitabembelezwa. Story haijaishia hapo. Mimi kidogo kidogo naitwa na headmistress. Alikuwa ito Mrs. Wangai. Mrs. Wangai aliniwasha. Na nile, ile kiboko mazee refu hivi na tushana hivi. Buda na kwambia nili down. Nilitandikwa
good one, like properly kupigwa. Hiyo siku ilisha, yani ilisha vibaya. Nimechukia kila mtu, nimechukia madhe, nimechukia mati, nimechukia kila mtu kwa daro. Nikadhani si ni voice story imeisha. So unajua hiyo kukachi, ni hiyo kukachi, hiyo kiburi, nikaenda nayo home. Hiyo jioni nikafika mtaani, nikajua pia huku juzi madhe alinipiga, what the hell, zinaweza endelea tu ku misbehave. Siende mbali, watch next episode ujue. After nilifika mtaani home, nini ili happen? Juma zee pia huko nilifika, nikachoma. Anyway, hiyo ndio kitu nilifanya. Mazee niliambia mwalimu ati huwa change suruali ya ndani, kaa fala. Nilikuwa tu na upumbavu fulani na ile kuchochana. Nilikapenda juu niliwashwa. Sijui ni kitu gani ujinga ushaifanya ukiwa shule, primary school, kitu ulifanya ufala, manzee mwalimu akakuwasha, mkakosana, labda ukaitwa mpaka mzazi akaitwa shule. Ndio ile upuzi nilifanya, man. Na tangu hiyo time nikalani, wachana na wase wenye wanakuchocha kuhusu vitu, wachana nao kabisa. Si lazima uongee, unaweza nyamaza, unaweza sikiza tu. Yeah, story yangu ya leo imefika hapo. Kama uja subscribe, make sure umesubscribe. Na make sure ndo catch ending your story after nilifika home, nini happen. Make sure watch next episode. So, hapo za shukran sana. Subscribe for business. Get in touch. Namba ya simu kwa description. Share na mabeshte comments. Tuongeleshane chapiane. Sindio? Hapo za wazi. Shots by Runyu.